Salam Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Bwana Si. Mama usimudoni haki. Ya kwanza, ametufundisha tumsadiki na kumaini ya Mungu, Muumba na Mkombozi wetu. Ya pili, ametufundisha tumpende Mungu na tupende jirani zetu, tukianzia ndani ya familia zetu. Mseli kuyu wa lami wega umba kana mshi. So that love, that goodness, that truth and justice has been seen within us, our families. So that what we can learn to say from the family of Mwishinua na Mseli Kibaki. Ya tatu, tuwe na huruma kwa kusaidia wale wanaohitaji msaada yani wetu. Kwa mfano, ikini wale ambao ni maskini, wale ambao ni wagonjwa au wazee,